ni CELEB Africa TV na kwenye entertainment tuko na story nyingi. Story bado tuko na Mwijaku ambaye anafunguka vitu vingi sana. As you know that Mwijaku alipo balozi kwenye kampuni ambayo inamilikiwa na msanii Bongo Flava ambaye anafanya vizuri ndani na nje ya Tanzania anayefahamika kama Diamond Platinums, na alikuwa ni balozi kwenye kampuni yake mpya inayofahamika kama WASAFI Bet. Lakini cha kushangaza, Mwijaku amefunguka vitu vingi kuhusiana na msanii huyo Diamond. As you know that kulikuwa kuna rumors nyingi sana ambazo zilikuwa zikimhusisha msanii Zuchu pamoja na Diamond Platinums kwamba huenda watu hao wako kwenye mahusiano, na si mahusiano tu, ifikia tu mpaka msanii Diamond Platinums anahitaji kumuoa Zuchu. Mwijaku tuko naye anazungumza kuhusiana na sakata hilo, lakini kingine kikubwa zaidi ni kuhusiana na msanii Harmonize, ambapo tunafahamu kwamba Harmonize alitokea kwenye lebo ya WCB WASAFI ya msanii Diamond, lakini baadaye baada ya kushindwana baadhi ya vitu, msanii Harmonize alitoka kwenye lebo hiyo na kuanzisha Konde Gang Worldwide, ambapo na yeye sasa hivi ana wasanii wake kama Ibra, kama Angela, Kili pamoja na Chidi. Lakini haikuishia hapo. Mwijaku kazungumza kwamba kati ya wasanii ambao wana pesa, amemtaja namba moja ni Harmonize, na anafuatiwa na Diamond. As you know that msanii Diamond ni msanii mkubwa, alikuwa kwenye lebo yake ambapo alikuwa na manage pia msanii Harmonize. Lakini Mwijaku anazungumza kwamba huenda msanii Harmonize akawa na pesa nyingi kuliko msanii Diamond Platinums. Msikie Mwijaku akizungumza kwenye CELEB Africa TV. Msikie, mimi ni kijana. Ni kijana ambaye nimepitia maisha ya vijana, mtu anayetaka kuoa unamjua. Shemete? Mtu anayetaka, kuna element za kuoa. Mimi nimeoa. Huyo wewe ule mmoja huyo ni mwesharati, anaishi na mtoto wa mtu. Mshemete? Mwesharati ataongea maneno ya kiwesharati siku zote. Washirati atakuwa kundi moja. Na sisi wao waje tunakuwa kundi moja. Wewe ungeniambia maneno kama hayo, ungesema umemtafuta labda Babu Tale amekwambia maneno kama hayo, au ungemtafuta mtu kama labda kama nani kule kaoa mwingine. Ungetafuta watu ambao wapo kwenye maisha afa ungekambia kauli kama hiyo. Mimi ningefuta kauli. Narudia tena. Hawezi kuoa. Hawezi kuoa. Hakuna muoaji. Hakuna mahusiano. Hakuna ndoa. Trust me. Acheni kudanganywa. Acheni kutumia digital platform zenu kuwapa watu airtime isiyofaa. Acheni kudanganywa. Mnacheza shere, mnaumiza vichwa vyenu. Wanapostiana kwenye social media, sijui Insta stories na nini, nimekumisi, nimekumisi. No. They are just wanapromote nyimbo zao, wanapromote kazi zao. Nisikufiche. Mimi nataka nikwambie wazi, anachokitaka kufanya Diamond ni kama alichokifanya Koffi Olomide. Anaona kimziki ameshuka, kwa sababu Koffi Olomide aliona kabisa kizazi cha kina Fally Ipupa kinakuja ku take over. Kwa ili mimi niendelee ku survive lazima niwe na mtu kama Cindy. Alimvuta Cindy karibu, lakini aliamua kumuoa Cindy kwa sababu Cindy anajua kuimba, kwa ataendelea ku survive katika tasnia ya muziki. Anachokifanya nani Mwambino, the same. Yeye Mwambino anachokifanya sasa hivi anamvuta kwa sababu anajua katika lebo yake wanaoimba pale wanaojitahidi ni wawili tu. Wengine wote hawajulikani mbinguni au ardhini. Anajitahidi huyu nani, mtoto wa ya moto alitoka ya moto na Zuchu. Kwa hiyo anachokifanya anawakumbatia hawa awainue kwa sababu yeye kuna kuimba kashapotea. Juzi katoa nyimbo yake. Anapiga anapuyanga tu sijui why nini. Mshapata. Na anakupigia simu bwana Ibrahim, itupe kule. Anakupigia simu tunafanya interview tunazungumza. Mbata, itupe chini kule. Kwa umana, anachofanya anawakumbatia wale, anawainua. Kwa sababu ameshajua kimziki ameshashuka. Kiukweli, to be honest, amejaribu kufanya kila kitu. Kajaribu kufanya tension ya kuleta magari, hajapanda. Kafanya tension, sijui ya kufanya, sijui nini, hajapanda. Hana work plan, hana mpango kazi. Na nisikufiche, nenda katika ethics za the achievement ya mtu. Uwezi kuachivu ukiwa na goal zaidi ya tatu. Moja, yeye kwenye media yupo. Yeye kwenye nini yupo. Yeye kwenye kuimba yupo. Yeye kwenye label yupo. Uwezi kuachivu. Saa ngapi unapata muda kufocus? Jambo lote nataka kufocus. Failure to do that, lazima udelegate power kwa watu wengine. Hii hawezi. Same zote hata kwa yoye. Ukienda huko anataka kuwa head of creativity. Ukienda huko anataka kuwa head of creativity. Hata kwenda huko huwezi kufanikiwa hivyo. Kwa hiyo yeye alichofanya, of course, mtu alomshauri kwa hicho alichomshauri sasa hivi kumpush nani mtoto wa Bi Hadija na kumpush yule anatoka kwa ya moto ili waweze kumcover yeye. That's nice game. Lakini pia atazidi kupotea.
hawa atakuwa mkubwa hata mgeuka. Lazima wageuke hapo. Unaweza kuniambia Diamond anapata booster kutoka kwa Zuchu? Of course. Ana content hivi. Ndio content, ndio kama hivyo content analagai wataonyesha we in love, tupo kwenye mahusiano tunahamisiana. No, maana yake ameishiwa creativity. Like tokea leo Mwijaku anafunga ndoa. Hawezi kuoa. Mimi ndo nakwambia. Che, I'm telling you, hawezi kuoa. Kwanza itakuwa fedhea. Kwake itakuwa fedhea na kwa Biadija. Hawezi kuoa. Hakuna muaji. Che, hakuna muaji. Mimi nipo kwenye ndoa. Tunapotaka kuoa tunajijua, tuna element. Kuna vitu tunavitazama. Yaani usioni kwako mimi kuangalia sema huyu anaingia kwenye maisha ya ndoa. Yule bado hajamaliza vitu. Kwa sisi West Ham tunasema ashababi ya nusu majnun. Ujana ni nusu wenda wazimu. Yupo kwenye al-shababu ujana. Imesema Quran. Yupo katika ujana. Ashababi al-nusul majnun, ujana ni nusu wenda wazimu. Yupo kwenye ujana, ndio maana ukiwa katika ujana, ukiwa na hofu ya Mungu ukifanya ibada, unapata baraka maradufu. Yule bado ni ashababi. Pale bado kila kitu anakitaka yeye. Ndio maana nakwambia sisi ambao watu wazima tumeshavuka kule. Sisi tusijue ashababi yani inamaanisha nini? Ashababi al-nusul majnun, ujana ni nusu wenda wazimu. Kwa hiyo bado anakula ujana. Ni bado, ni kijana pale ndio wenda wazimu upo. Ndio maana mimi nakwambia pale alipo ni bado. Naudia tena mimi niliwahi kusema miaka mitano. Tusubiri kwa miaka yake mitano iishe niliwaambia. Bado miaka mitatu mbele. Nilisema miaka miwili nyuma iliyopita. Huyu apewe miaka mitano ndio aoe. Nisikilize mimi acha na huyo. Kwa hiyo bado miaka mitatu mbele haiwezi kuendelea. Unachopata? Kwa hiyo mimi ninachokwambia, wewe umekaa na mike na sasa hivi hapa sijui jengo limezindikwa na kitu gani. Sio mwaji, sisi tunataka mtu anayetaka kuoa unamjua. Mimi nipo kwenye ndoa. Mwaka wa 5 huu, mahusiano mwaka wa 8. Naijua ndoa kwao nikani kitazama tunajua hapa kuna ndoa hapa kuchezea. Na wale hamna chochote kinacho, hakuna hata mahusiano. Nyinyi kwa sababu wa bongo, they are hopeless, wanapenda tu kupewa. Na ule akajaribu kuwachezea tu, kusema oh kuna ndoa, hakuna ndoa, wala hawana mahusiano. Mimi nakuhakishia, namjua Bi Hadija vizuri, nafahamiana naye vizuri Bi Hadija. Naye anawacheza shere mtoto wake nyimbo yende.